Naitwa Denis Chambua Shabani. Ni mkazi wa wilaya ya Same kwa Kilimanjaro. Nilikozaliwa wilaya ya Same kwa Kilimanjaro. Kwa hapa niko jijini Dar es Salaam nabeba mizigo ofisi ya mabasi. Ndio hivyo. Shughuli yangu ni beba mizigo hapa urafiki. Ah, changamoto zopitia labda ni kama wanaambia bwana beba mzigo peleka sehemu fulani unakuta wengine hawakupi hela. Labda ama wengine hawakutishia visu. Unakwenda basi sehemu mbali Kigamboni, unaenda vijiweni huko. Labda ukifika tu vijiweni huko labda unasikia tu mtu labda anakuambia labda sina hela. Unaweza kutoka hapo kadandia pantoni paka labda hapo anakuambia anakuacha hapo nje tushachwa nje pale pantoni basi utajua jinsi ya kwenda. Labda utafute tu usafiri mwenyewe kutoka kule. Ndio changamoto ambazo zipitia za kubeba mizigo. Unakuta mtu anakuambia bwana hapa peleka mzigo hapa pale Shabibu toka pale piga BM anakuambia bwana hapa nilipo sina hata 100. Labda unakuta ndio changamoto unakuta mzigo ni mzito anakuambia sina hela. Gari zikiingia unakuta labda mkoba namba 1 anakuambia bwana temsha mzigo anambia leo niko ovyo. Angalia wiki ijayo. Ndio changamoto zipitia za baba mizigo ndio kuna changamoto nyingi sana zipitia changamoto zingine. Labda za hapa na pale tu kitoka hapa labda unatafutwa tu anambia bwana kuna kiroba hichi kipeleke sehemu fulani. Na labda hapa ukitoka tu hapo labda unakutana na watu wengine wao wanakuambia labda wanangu hebu acha sigara au mbeba mzigo anakuambia saizi hela sina. Labda tungoje kama siku. Labda unapelekwa labda hapa na huko Kariakoo, huko unapelekwa labda Gongo la Mboto, unaambiwa hana hata 100. Hii kazi na miaka sisi kama mitatu sikosei. Mafanikio yake ni kama hivyo, sio kufanikiwa bingo zuri ukakuta kama 30 35 ndo kama hivyo yani ndio mafanikio yanavyoenda ndio tunavyoona mafanikio. Nimepanga chumba. Mimi naishi na rafiki yangu. Yeye rafiki yangu yuko nani? Yeye yuko kwenye daladala, yuko ni dereva daladala lakini konda anaye. Tunashare chumba. Ikifika baada ya mwisho wa mwezi nampa na mimi hela kidogo bwana, hela ya chumba hichi, hela ya chumba hii hapa na hela ya umeme na hela ya maji hii hapa. Na kila kitu hapa. Hii kazi ukipata labda shilingi 5000 maikimu unataka mahitaji unua shati kama ni shati 300 swala ya 500 kila kitu. Sasa hivi kuna ofisi moja nafanyao kazi ambayo ni ile pale chini pale ndio niko sasa kidogo nafanya kazi ilipo kilikuwa hapo ndipo nafanya nayo ofisi kazi hapo. Tuvumilie tu changamoto, tukubaliane na changamoto. Unaweza ukachukuliwa hapa bwana, mtu anaota msichana anakuambia mimi nakutaka labda kufika kondo labda na unafanya unalala naye asubuhi anakuambia sasa ndo anakuchukua bodaboda ndo unakuta pengine kuna raha pengine kuna shida hizi zinakuwa na raha zingine zinakuwa na shida. Kama juzi nakumbuka natemsha mzigo pale Ngasere nikaondoka na mdada mmoja amengangania kwamba nimpeleke nyumbani na mimi nitatifuatati nilikuwa muda huo nipo muda wa kazi na mimi muda wa kazi ni kuanzia saa 4 saa 5 saa 6 saa 7 saa 8 nimejikubali kwa kazi yangu.